mama mimi nikuhakikishie usalama wako wote ya chemi. Sogea nani basi nisogelee. Hivyo hivyo. Mama mimi nakupenda. Najua. Kwa live ile nakwambia. Mimi niko tayari kuuza hata kile kibanda cha ulizi kile. Ninauza ile nyumba. Kwanza pale mimi ndo mkubwa. Unanipenda tatizo hela una. Si maana nakupagia mihesabu ya kuuza kile kibanda kile. Mimi sitaki kupangiwa mahesabu. Mimi kwangu njoo cash in hand nipe. Unaona mkono unawasha unaona? Imani za kizamani hizo. Si unaona? Usiki zamani. Huyu mkono unawasha huu. Wewe mama nisikilize. Wewe kwa nini tatizo hela? Sasa kuna shabure duniani hapa? Bure kwa wazazi wako, mamako na babako kule. Wewe ukija kwangu mimi babu mpunga. Oh, sio na wasiwasi mimi namkopa hata boss lei namkopa. Rimu mwenyewe nasubiri akakope kwa kido ndo aje. Wewe atakubalia. Wewe na maila yake wewe mimi na maila yake hapo kitambi tu kile. Mwana kido ana kitambi. Kido mbona mwembamba yule. Flat screen. Kido kido si ananyonywa anabeba mizigo mikubwa. Kwa hiyo lakini kwa hiyo si unanipenda lakini. Hela kwanza mimi napenda hela sio mwanaume. Bwana yeye bwana nipende bwana. Hivi wewe unionee. Hivi wewe mbona mimi nakusumbua lakini mbona unioni hata aibu jamani? Yeye anakutongoza unakusumbua siku zote jamani. Kweli yake hiyo jamani. Aibu ya nini? Aibu na nakupenda na unamwogopa nani? Unamwogopa. Nitaonea huruma watu wangapi hapa duniani? Kila siku anazaliwa wapi kila siku anasumbua. Unaonaje mimi? Wewe unione hivi mimi gaidi. Mimi naweza nikavamia hata benki. Mwanza kumkaiba hela. Wewe nimeingia mikumi mimi nimeua simba nimekamata wewe mikumi nimekamata na kimwili hiki mbavu mbili ulizokuwa nazo wewe ukaenda kwa simba wewe mama nikuonyeshe wewe wale msuri hebu tuone mbona msuri wewe ngoja usije kanumiza tunapiga tuone kama kuna kitu kinatokea wewe una msuri usije kanumiza mimi ndiamini ninachokuambia mimi nishaua simba mimi mpaka kuku nachinja nyumbani mimi tumbishe bro size kaka fresh mama ashaje ni ananiogopa mtana na niheshimu mimi unajua mimi na miguvu yangu. Wanajua mimi mtu napiga. Wewe unapiga kareti. Mimi nikakupigia unaona ningekuona hivi. Nenda hivi nikikaa hivi. Ningekaa hivi. Fight stance hapo. Fight stance maana yake mtu hapa unakaa kimya, unataka kuongea, unapiga ngumi. Bwana mimi naona unachosha. Hiyo hela tunapata lini kwanza? Ndio nchuna. Ah wewe, bila hela. Ha? Baba unapenda kunchuna, unapenda. Wewe ni chumu kuhusu hela ataondoa shaka. Hata kwa kunikopa njoo. Ndio, jamani mwanamke abidi amfuate mwanaume. Huko juani. Juani wapi mama hivyo jamani? Ah, jamani. La, azeni napiga kelele la. Mama nitakulinda. Wai, kimbia kidogo. Alafu kizizi rafiki yangu mtoto utaacha lini au utakuwa lini rafiki yangu wewe?